Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya wageni katika VPL, Gwambina FC kunyukwa mikwaju 3-0 na mabingwa watetezi wa VPL Simba Sports Club katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa juzi Jumamosi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa ufundi wa timu hiyo ya Gwambina FC, Mwinyi Zahera, ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Africans, amesema kuwa wekundu hao wa Msimbazi walikuwa na ubora zaidi yao katika mchezo huo. Zahera alisema kikosi cha msimu huu cha Simba Sports Club ni bora kuliko cha msimu uliopita na kinaweza kutua taji la 4 mfululizo la VPL. Pia Zahera kaongeza kuwa tangu afanye kazi katika mpira wa Tanzania, msimu huu amekiona kikosi cha Simba Sports Club kwenye kiwango cha juu zaidi. Kwa timu za ligi kuu hakuna iliyo bora msimu huu zaidi ya Simba, na kwa mashindano ya ndani wanaweza kutetea ubingwa wao msimu huu. Kwa maana hii, kitaifa Simba haina mpinzani, lakini kimataifa wanatakiwa kujipanga upya kwa mwakani na sio mwaka huu, alisema Mwinyi Zahera. Wakundu hawa Msimbazi, baada ya ushindi na kujikusanyia pointi 10 katika msimamo wa VPL, wanatarajia kuwafuata maafande wa JKT Tanzania Ijumaa, tayari kwa mchezo wao wa raundi ya 5 unaotarajiwa kulindima katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma Oktoba 4. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Haji Sande Manara, wachezaji wao walipewa mapumziko ya siku moja na kesho wataendelea na majukumu yao ya kawaida kuelekea mchezo wa JKT Tanzania, ambao wamejeruhiwa Mkokwani na Coastal Union baada ya kuchapwa goli 1-0. Manara amesema kesho asubuhi wachezaji watarejea kambini na kufanya mazoezi ya gym, na jioni watafanya uwanjani katika uwanja wao wa Mo Simba Arena uliopo Bunju, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya mchezo wetu na Gwambina, wachezaji walipata muda wa kupumzika na kesho panapo majali watarejea na kuendelea na maandalizi kama kawaida, alisema Haji Sande Manara. Pia Manara amewataka mashabiki wa Simba Sports Club kuendelea kuiunga mkono timu yao popote pale ilipo, ili kuzidi kufanya vizuri katika michezo mbalimbali inayowakabili ya ligi kuu Tanzania bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, bodana wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.